maskini na kutumiwa sana. Ndindi Nyoro, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni, ameelezea kujitolea kwa serikali katika kuimarisha miundo msingi ya barabara, ambapo imetenga kima cha shilingi bilioni 57 wafikia hilo, huku shilingi bilioni 5 zikitengewa kukamilisha barabara za Maumau eneo hilo. Isitoshe, alielezea namna serikali imepanga kuimarisha sekta mbalimbali zikiwemo kilimo. Alizungumza katika eneo la Kiharu alikozindua ujenzi wa barabara mpya ya kilomita 7 ya kutoka Kale Shiungu hadi Gitui. In this budget that will likely be passing this week, we'll be passing the appropriations bill. We have also invested resources for the confirmation of JSS interns. We have sustained the 18.7 billion that was there in the budget for confirmation of JSS interns into permanent and pensionable terms. We have also invested or given Kenya shilling 7.5 billion that will go into the subsidizing fertilizer. Na hii fertilizer tunapeana ya wakulima wote, both food crops and cash crops. We have also put in around 1 billion shillings that will go into sugar reforms, because we also want kushikilia wakulima wetu wa miwa, wengi ambao wako Western, wako kule Transmara, wako kule Pwani, tunataka pia tuwashikilie kwa sababu ni wa Kenya. Na pia tumeweka pesa around 3 billion katika coffee cherifad, na hii pesa ni ya kuwezesha maneno ya kahawa ikuwe biashara kwa wakulima wetu. But we have also put in 1.5 billion shillings kesa ambayo tunapea new KCC, na tunataka new KCC ikae kama defense ya pesa ya wakulima ya maziwa, because we want our milk farmers to be receiving a net of 50 shillings per liter minimum. Na mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatutamatishia taarifa.